Aha, mambo vipi watu wangu wa nguvu, watu wangu wa Culture Hub TV. Leo niko sehemu fulani hivi, kita fulani hivi ya kijanja sana. Na nimekutana na mchungaji mwenyewe. So bila kupoteza muda, inakuwa aje bro? Ah, poa sana mambo. Niko poa sana. Ukoje? Nashukuru. Uko poa, Mungu ni mwema. Hata mimi nakushukuru kupatana na wewe bro. Asante. Ni juzi tu kwanza nimekuona Kitale. Ulikuwa sijui unafanya marketing, ilikuwa job gani? Oh, Kitale. Yeah. Tulikuwa I think tulikuwa na CPF. Ilikuwa kampuni fulani tunafanyia mambo na marketing. Inaitwa CPF. Bana, ebu, wacha nisipoteze muda yako sana. Let me just go direct to the point. Unajua nyinyi, wewe mchungaji na mtumishi ni comedians ambao mmekuwa kwa limelight muda yote. Yaani nimeona tu ni brand after brand, biz after biz. Nashukuru. Siri ni gani mnakuwa mnapiga hizi endorsements? Hakuna siri hapo, unajua kama lako limeshapangwa. Na wanasemanga bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. So baraka yako kama ipo, itaendelea tu kukuwapo mpaka siku ile Mungu atasema basi sasa wewe imetosha, mwingine pia. So tunashukuru Mungu kwa favor ambaye ametupea muda huo wote. Ni miaka think tumepiga saini miaka 10. 10 years kwa game. 10 years kwa industry. Na hii 10 years memanage aje content na content. Na alafu content zote zinaua bro. Content ni unajua sisi tulichagua watu ambao unajua ukipiga content ya Waluya hautawahi kosa. Kila siku Waluya wanatesa. Waluya wanachoma. So tuliamua wacha tuingilie watu wetu. Sisi wenyewe tujiingililie. So content ni mingi sana. And then kuongezea mkiwa wawili. Mkiwa wawili inakuwa easier. Inakuwa nyepesi. Wenyewe hiyo kushare ideas inakuwa easier. Kuliko ukiwa mmoja. Yeah, ni kweli, ni kweli. Alafu pia kumekuanga na hizi kumekuwa na maneno zinasemwa sijui comedians sijui hawana pesa, comedians wanasota. Hiyo unaweza kuizungumzia aje? Ni kweli wanasema kauli? Nani wanasema? I guess ni labda argument yenye imekuwa. Labda ni upcoming comedians. Upcoming comedians. Labda ni upcoming comedians. Angalia Erick, Omondi. Acha nianzie hapo. Angalia Chipukizi. Angalia Smart Joker. Angalia anaitwa nani? MCA Tricky. Angalia kinambali nani akina ambali gani mumeru Jasper alikuja hapa kama anatembea, alikuwa anatembeanga na miguu akikuja carnival. We used to give him a lift na siko ubaya sasa hii anaendesha. So utasema kwa comedy hakuna pesa? Hakuna pesa kwa wale upcoming ambao hawajui market. Pesa yuko kwa TV, pesa iko kwa hiki tunafanya online. So kama wewe unaweza fanya kitu kama hii, unaweza hoji watu, unaweza fanya nini? Piga vitu zako weka online. Itaenda. Iko na pesa. So mtu asidanganye wengine wenye wanatazama kuwa kufisha moyo ati hakuna pesa kwa comedy. Hiyo ni uongo. Uongo mtupu. Mimi nimeoa comedy. Nimenua shamba comedy. Gari ni comedy. Na mimi nimefika class 4. Sawa. So alafu kuja useme hakuna pesa kwa comedy. Mtu wa class 4. Na tusiongelee mtu mwingine wa class 4. Mkenya. Mwenye ako na bibi, ako na nyumba, ako na gari, ako na nini. Class 4. Alafu rudu niambie hakuna pesa kwa comedy. So tuache kudanganyana tu. Tutafute kitu ingine ya kuambia wa Kenya. Pesa ipo. Pesa ipo. Ni vile atujui kutafuta hii pesa. Sema kwa mfano sahi ukifanya kitu hii tunafanya. Uende uweke online. Tell your people, your subscribers wa watch. Na wengine wa subscribe wa watch. Utapata kitu yako kidogo. Itakulisha, sindio? Ukishapata hiyo kidogo unaeka kwa biashara hapa. Unaeka pale. But sasa sisi tunasema pesa hakuna. Because ile tunapata tunakunywa. Unajua kuna wale comedians ambao sijui ni wangu wametegemea tu Churchil show au inakuaje. So nilikuwa naona wengine wao wamekuwa wakisema Churchil show ilipi. So unapata mtu akishatoka hapo hivyo anashindwa kujiendeleza, anashindwa kuamsha brand yake kama yeye. Hiyo ni kweli. Ndio maana basi nimeona ulikuwa unatokea wapi ukisema hakuna pesa kwa industry ama kwa comedy. Ni kweli. Because hakuna vile utakuja useme tu nitategemea Churchil. Yeah. Peke yake nitategemea Churchil. Yuko pale ndani. Unaona? Hakuna vile utasema nategemea Churchil peke yake. Churchil isipokuwa Churchil saa hii jakuwa hewani for the last maybe seme ya mwisho ilikuwa sijui ni mwezi gani. Na hiyo ya mwezi gani ilikuwa after sijui how long. So hakuna vile utasema utategemea kitu moja. Mti unapomea
hakuna vile mti utamea na stem moja na uzae matunda. Ni kweli. Lazima ikuwe na branches. Yeah. 1 2 3. Ndio unasikianga hata banks ziko na branch Moi Avenue. Yeah. Kuna branch pale chini. Mwindi Bingu kuna branch. It's a tree. Yeah. So lazima izae na ukue na income. Yeah. Ni kama umeenda Kisumu. Hey, nimefika Kisumu unajua inafidiwa na mito ngapi? Mingi sana. Yeah. Mingi. Ndio maana inakuwa lake haitawahi kauka. Yeah. Why? It has feedings. Yeah. Haiwezi kauka hata tufanye nini. So, kuwa na feedings kadha. Kuwa na Churchil, yes, it's good. Akupe platform pale. Na wewe pia ukipewa platform. Itumie vizuri. Yeah. Uwa. Yeah. Na, tafuta biashara fanya. Kwa naambia mtu unaweza tengeneza smokey. Yeah. Unaweza anza kuzia watu hizi nini za ku cut weight kama huyu. Huyu kijana ni mdogo sana. Huyu anaitwa nani? MC Chocha ni kijana mdogo. Ni mnono kuliko miaka yake. So unauzia huyu kama dawa ya kupunguza mwili kidogo tu. Lakini unajua hii MC Chocha ni ya familia. Hey, wao wote wako hivi. Hey. So huyu hata upe dawa. Unaweza hiyo. Hata wewe mwenyewe nadhani. Mimi MC Chocha peke yake. No, mimi by then nilikuwa mkonde. Hey. Na sasa nilisema mimi nilikuwa mkonde, nilikuwa kijana mdogo. Hey. Enda angalia clip yangu ya kwanza Churchil. Yeah. Wakati tuko tunajua kutumia stage. Yeah. We were very tuko tumekonda. Tumekondewa na maisha. So Mungu ni mwema. Yeah. Tulipewa chance na tukai embrace vizuri na tukaitumia. Yeah. Yes. Kwanza mimi personally mimi ni fan wenu. Asante. Napenda kwanza kazi zenu. Asante. Lakini of late pia sijakuwa naona hiyo creative yes. generation hiyo mtumishi na mchungaji. Hiyo yeah. Now, mtumishi na mchungaji wako. Uh-huh. Na ndio maana hata leo unatuona hapa. Yep. Nimekuja kusupport my brother mtumishi leo. Yeah. Na si ati tunasema ya kwamba tuko pamoja. No. Ni vile COVID ili nini kidogo so mtu akaanza kuona tunaweza fanya mtu anaweza tafuta kitu kingine afanye. Yeah. Kama mimi kwa mfano nafundisha watoto mambo na dancing, singing, acting, kuchora, kucheza gitaa but si mimi peke yangu. Yeah. Kuna watu nimeshika tunafanya na wao. Yeye ako kwa mambo ya entertainment. Yeah. Na biashara. So tukaona kwanza acha kwanza basi tutafute because si lazima tu perform kwa Churchil. Yeah. Ama tufanye kitu fulani. Yeah. Tunaweza jipanga pia mtu apate kitu kingine ya kufanya. Sasa ile show iko tunapiga. Yeah. Mm. Yeah, nimeshukuru sana bro. Nispoteze muda wako sana juu unaona una prepare kwa hiyo stage. Nashukuru. Hata mimi nimeshukuru sana. Asante. Natumai tuendelee kukutana. Tuendelee kukutana. Alafu before uende naomba tu uongeleshe watazamaji wangu wa Culture Hub TV. Culture Hub TV. Yeah. Basi fans wote wa Culture Hub TV. Yeah. This is the place. Yeah. Where unapata content ambayo ni hub. Yeah. Hub. Yeah. Unajua jina hub? Hub ni muti ama ni vitu ambazo vimetengenezwa kutoka kwa kama mitishamba. Yeah. Kama muarubaini. So hapa unatibiwa magonjwa yako yote. 40 ngapi? 42. Unakunywa tu hub moja muarubaini. So subscribe subscribe kwa hub Hub TV, Culture Hub TV. Subscribe kwa Culture Hub TV na tunaku tibu na mna hiyo. Nimeshukuru bro. Karibu sana. Asante sana. Kala. Ulimluya? Eh. Ma, nakuona tu. Unajua waluya. Unanuka tu kama mluya. Hata wewe ni mluya. Niona. Bwana mluya.